Thank you so much. We as people, you see, we are so happy with the way the government in Nandria. Lakini kuna mtu ambaye they sees one Matiang'i ambaye sisi tunasema atuvurai. Wacha uchinga, wacha kuongelea Matiang'i. Tunasema wewe watu wacha kuongelea Matiang'i. Mnaweza fanya kitu yoyote lakini usiongelee Matiang'i. Nasema we are talking about this is the most senior person in the government, usiongelee Matiang'i. Fanyeni siasa senior lakini msiongelee Matiang'i. No. Hebu kutano itaisha. Usiongelee Matiang'i. Ndio nini? Msiongelee Matiang'i. Msiongelee Matiang'i. Msiongelee Matiang'i.